ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ushanikosesha penzi lile la kweli, shiringisho za wengi sana ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine. Wengi wanateseka kukosa thamani, yote shiringi inavunjisha mani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabara. Ishiriki simani na radini, oh, hey, tena majena, hey. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi. Pengine Michael ni pacha yako kabisa, kwa sababu kimuonekano mnafanana kila kitu, kasoro tabia na matendo ni vitu vili tofauti. Kwa nini unasema hivyo? Unajua pale ofisini kuna mtu aliletwa kwa ajili ya kukaimu nafasi yako, anaitwa Alex Junior. Oh yeah, nafahamu, ni mpwa wangu yule jamaa, nopsi sana. Yaani baada ya kufika pale ofisini kila kitu kilibadilika, kikawa ndivyo sivyo. Yaani vitu vikawa vinafanyika tofauti na ambavyo tulikuwa tunafanya mimi na wewe. Sasa nilikuwa nakuazika sana, afu nilikuwa spend hivyo vitu. Lakini mbaya zaidi, mara baada ya Wema kunitamkia kwamba hawezi kuwa na mimi, hanipendi, asubuhi yake anakuja Michael. Ananiambia yupo na Wema kimapenzi, wanapendana na hawawezi kuachana. Hiyo kweli niliumia sana. Nikawaza rafiki yangu ambaye nilikuwa nakuamini alafu unanisaliti. Ah. Pole sana Sajo. Ila kuna kitu mimi niliyokuficha. Kitu gani? Wema aliwahi kunitongoza. Na kwa mara ya kwanza aliachana na wewe kwa sababu yangu. Lakini mimi kiukweli nilimkatisha kabisa matumaini, kwa sababu najua wewe ni rafiki yangu, alafu siwezi kuwa naye. Na nilifanya hivyo kwa sababu sitaki mimi na urafiki wetu ufe. Da. Kwa maana hiyo Wema kunipenda kabisa. Yaani alikuwa anajiforce tu ili awe na mimi. Mimi naomba unisamehe mimi kwa kutokujulisha mapema. Hauna haja ya kuniomba samahani. Sajo, haja ipo kwa sababu mimi mwanadamu napaswa kuomba msamaha. Okay? Da. Be strong. Upasi kuniomba. Michael. Hey, Edina. Okay, I'm coming. Mambo. Poa. Umenifuata hadi huku. Okay. Sajo. Yes. Sajo, anaitwa Edna. Ni naamini huyo ndio mwanamke wa maisha yangu. Wow. Edina, anaitwa Sajo.
ni mmoja kati ya watu muhimu sana katika maisha yangu. Yeah. Nashukuru kufahamu Edna. She's very cute. Na mnaendana sana. Mungu atangulie. Na asante. Kwa hiyo? Lilian. Hakika kila sekunde ninaposogea mbele najiona ni mtu mwenye furaha sana katika maisha kwa sababu ya uwepo wako. Na kiukweli ni kwambie tu kwamba hakika nakupenda sana. Nakupenda pia. Kweli? Kweli. Sio kana ndanganya eh? Wewe. Na kuahidi kitu kimoja kwamba sitoruhusu hata siku moja mboni za mtoto mzuri kama wewe zimwage machozi. Nitakulinda na kukuenzi siku zote za maisha yangu. Hii ni ahadi ambayo nakupa kutoka ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana Lilian na nitakupenda maisha yangu yote. Nakupenda pia blangu. Na nakuahidi nitakuwa nawe siku zote. Kweli? Kweli kabisa. Wewe Lilian ukinisaliti wewe. Nakupenda sana. Wewe, nini? Ibla, kumbe huko hapa? Naona umetulia. Nini tatizo? Wewe nani? Sikiliza basi, wewe nenda tutazungumza baadaye, sawa? Sasa nitawendaje tuzungumze baadaye kati mimi na muone sasa ninauliza huyu ni nani maana ni mgeni kwangu sijawahi kumuona. Hebu nielewe basi. Utale, tutazungumza baadaye nimeshakwambia wewe. Kwani vipi? Tena wewe ndio nyamaza kimya. Mimi nataka nijue wewe ni nani. Wewe Utale. Nimeshakwambia nenda tutazungumza baadaye. Yaani ndugu yako kwa sababu yuko dakika mtumba ndio dau nikolomea mimi leo unanisahau. Sikiza hebu ondoka basi, ondoka. Nimeshakwambia tutazungumza baadaye. Amka bwana nenda basi. Nuka basi tuongee baadaye. Nimeshakwambia tuongee baadaye. Nenda. Yaani wewe Ibra leo kunigeuka mimi kwa sababu kuna kamchumba wako wewe. Yaani unanigeuka mimi. Utakuja kufa na maukimu na ukakademu kako wako. Na siji kuja kukubeba. Mwa! Toka hapa na kwenda ndio kinu usinijue kuanzia leo. Nakwambia tena. Na wewe kama mwanamke wewe unafanya ndugu yangu Adamu ananigeuka mimi. Ule mtumbavu sana venye anda. Michael. Yes. Mimi na tatizo. Tatizo gani? Niambe. Come on. Niambe. Niambe. Michael, mimi ni mjamzito. Sasa hilo ndo tatizo. Eti. mimi nimefurahi sana. Mimi kwangu mimi sioni kama ni tatizo. Kila nyumbani wana taarifa. I mean wanajua yani. Nimekuita hapa mwanangu. Nataka nikupe ujumbe wa babako. Nimemwambia babako kila kitu kinachokuhusu. Lakini alichoniambia, amekupa siku hizi mbili. Huo umeshaondoka hapa nyumbani. Mama jamani, sasa mimi nikiondoka hapa mimi naenda wapi? Kwanza utakiwa ulifikirie hilo kabla hata hujafanya upuuzi wako. Unatakiwa uwaze ndio ufanye kitu. Lakini ukakupuka ukafanya ukuyajua hayo. Mama, naomba unisaidie. Mimi nakusaidiaje kwa mfano? Msaada wangu mimi ulikuwa kukuweka wewe chini na kuongea nikueleshe dunia inavyoenda. Lakini hukutaka kunisikiliza. Leo mimi nakusaidia nini mwanangu? Haya, kwanza wewe Mike anasemaje kuhusu hili? Mike hajui chochote. Sijamwambia bado. Wa kumbe mpuuzi eh? Sasa kumbe tunakaa tunapoteza muda kumbe hata mwenyewe ile jambo hana taarifa yote. Ha? Una akili wewe? Haya kwanza nenda sasa hivi kwa Michael kampe zi taarifa haraka iwezekanavyo. Umenisikia? Mshenzi wewe. Ukubwa bure akili una. Nyo.
Sasa mtu anakusaidia nini kumbe hata mwenyewe tatizo alijui? Natakiwa umwambie kwanza mwenyewe akupe jibu kisha ndo tunalijadili. Unajadili nini sasa hapo na mwenyewe ajui chochote? No. Ndio anajua. Oh. Sawa. Nimekuelewa lakini usijali kwa hilo. Okay? Nakupenda sana. Sawa. Nakupenda pia. Tuende ukatondoke. Listen. Kama wazazi wako watakuwa tayari na mimi niko tayari kwa ajili ya kuja kutoa posa, kwa sababu I love you. Sawa. Okay. Inatosha. Ndugu. Ah, mimi naondoka. Kweli? Bye. Bye. Amina. Yuko wapi Edna? Ametoka tangu mchana pa ameenda kuongea na yule mwanzio. Paka sasa bado hajarudi. Una maana gani kusema mwanzio? Mwanziwe yupi? Mwanzio mwenye mimba. Mwenye mimba? Mwenye mimba ni nani? Oh, mwenye mimba ni Maiko. Yaani ungejua Amina kwamba usiku kucha nimekesha nikiomba kwamba mwenye hiyo mimba asiwe Maiko. Yaani bora hiyo mimba ingekuwa ya mtu yoyote hapa kijijini. Hata kama ingekuwa ni Mirambo, basi roho yangu mimi ingekuwa radhi. Lakini sio huyo mpuzi Maiko. Sikao baba. Yaani nikisikia hilo jina la huyo Michael, basi mpaka ninapata kichefuchefu. Shenzi moja yule. Shikamoo. Marahaba mwanangu, jambo? Si jambo. Karibu. Asante. Wema nimemkuta? Hapana, Wema ametoka, lakini sio muda mrefu atarudi. Sawa. Suzi. Abe. Kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Naomba uniambie ukweli. Usinifiche hata kidogo. Sawa. Hivi, mara mwisho Wema kulala kwenu ilikuwa lini? Inaweza fichua hata siri, na kuficha siri. Hey, yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri, na kuficha siri. Hey, yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Usiniogope Suzi. Naniweka kwenye wakati mgumu mama. Wema ni rafiki yangu na nisingependa kumtia matatizoni. Kwema?
Kwema mama. Aya, Maiko anasemaje? Maiko yuko tayari kulea mimba. Na pia akasema kama ataruhusiwa yuko tayari kuja kuleta barua ya posa. Sasa ndo umwambia fanya haraka iwezekanavyo. Maana babako tayari ameshaanza kuwa mbovu. Nenda ndani ukapumzike, tena ukajificha chumbani. Akikuona makelele mimi sitaki. Na hapo sebuleni usikae sasa hivi. Sitaki makelele. Umenielewa sijui? Ah, nenda ndani kajificha. Amina. Hebu acha kujizungusha zungusha mke wangu. Niambie nini kinaendelea. Ni kuhusu wa mwanao. Amefanyaje tena? Hedi na mjia mzito. Unasema nini? Nani amekwambia huo kuhusu? Edna mwenyewe ameniambia. Edna mwenyewe ndio amekwambia hivi kwamba yeye ni mjamzito. Ndio. Yuko wapi? Yuko ndani kwa mpumzika. Sasa kama amekwambia upuuzi kama huo, uko ndani anafanya nini? Kwa nini asitoke aende kwa huyo mpuuzi mwenzie aliyempa huo ujauzito? Anafanya nini mbali pamoja? Sasa basi. Ninatoa siku mbili. Siku mbili tu. Sitaki kumuona Edna ndani ya hii nyumba. Nataka atoke hapa aende huko. La si hivyo utaondoka wewe. Kama utaendelea kukumbatia na kudekeza na huu ujinga aliyofanya huyu mtoto. Hilo ndio tamko langu la mwisho. Amina. Mume wangu. Lakini unajua ni mtoto wetu. Mimi nishai kuambia kama sio mtoto wetu. Nilichosema ni kuendekeza kulea huu upuuzi aliyoufanya na aibu aliyoileta ndani ya nyumba yetu. Hilo ndio swali langu. Sasa usinibadilishie maneno hapa na kutaka kujifanya wewe ni mwema sana kwa binti yetu kuliko mimi. Hapana. Mimi najua kabisa kila kitu. Sasa tenda hapo. Najua wewe na Wema ni jinsi gani mnapendana. Lakini Wema ana siku ya tatu sasa halali humu ndani. Na nikimuuliza anasema alikuwa kwa kina Susi. Mimi nilikuwa nataka nijue ukweli tu ili nijue nitamsaidiaje. Kiukweli mama, Wema ana muda mrefu sana tangu alale nyumbani. Nadhani inaweza ikawa imepita miezi sita hivi. Asante Susi kwa kuniambia ukweli. Vipi nyumbani ya wajambo? Wajambo, namshukuru Mungu. Naona naye kwa sasa hali yako inaendelea vizuri. Ni kweli mwanangu. Namshukuru Mungu kwa sasa afya yangu imerudi kabisa. Japokuwa mwanzo nilipata tamaa. Suzi, sikujua kama utakuwa hapa. Mambo? Mzima. Mzima. Nimefika muda so mrefu. Haya, basi tuende huko shoga yangu. Kwa hiyo ndio umeona mshukuru Suzi wako uondoke naye, mimi tena ndio sina la kusema naye, si ndivyo? Mama Wema naye simemuita tu. Haya, Suzi unaitwa na shoga yangu. Haya mama.